Wazee, nitafutie baba Esaf. James kuja, James kuja. Danielo kuja. Baba Esaf, ako wapi? Tony, nitafute wimbo mzuri ya wamama kucheza. Wamama msikuje kwanza, wamama msikuje kwanza. Tony, nitafute wimbo ya wamama kucheza. Harakisha. Harakisha bana. Sasa utaona mama meketi chini siji anataka nini? Hey. Mumama. Wamama, wamama, wamama.
Hey, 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 hey. Kill it, kill it, kill it. DJ, DJ, DJ. Tony, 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 Tony. Tony, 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 Tony. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Mnaniona hapa? Are you seeing me here? Are you not seeing me here? Is not me? Ni venye sina tu miwani hapa hivi. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. We've got a lot to do. We've got a lot to do. Shiko ako wapi? Shiko? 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 Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Nikumbusha majina zenu. Si wewe. Si wewe. Mary kuja. Mary kuja. John ako wapi? John, John, John. John ndio yapo hivyo. Mguze, mguze kidogo John. Aya, kwapi? Irene ako wapi? Irene? Si huyo. Irene wa mama Irene. Wapi huyo Irene? Irene kuja. Na Bwana sifiwe. Na Ben. Wako wapi wale watu nimeita John? Irene ndio hiyo hapa. John, Mary na Shiko. Shiko, Shiko weko. Oka, oka. Sawa, Shiko simama hapo. Sawa. Endeni muone Shiko pale. Endeni muone Shiko. Aya. Ninazo sababu maelfu ya kuimba sifa zako. Ujafika hapo? Nipo. Kena kufuta kazi leo. Yes. Sasa wewe. Wewe, sasa wewe. Ngoja. Wapigie makofi mazuri wanapokuja. Hey. Hey. Amen, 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 amen. Bwana sifiwe. Aha, tunaendelea vizuri. Nani anataka kusalimia apostle? Nani anataka kumsalimia? Salamu, salamu.
Sitaki kitu, sijasema kuja na kitu, salamu. Kuja msalimie. Mswahili alisema, ngoja, Mswahili alisema, mkono mtupu. Mpigie makofi, salimia apostle. Amen. Tony uko hapo? Mama Grace kuja salimia apostle. Amen. Nani ajasali? Tafadhali, don't step outside of that door if you've not shook apostle hand. Nani ajamsalimia? One and the only golden chance. Today. Sawa. Come. Si wewe, Winnie. Pigia Winnie makofi mazuri anapokuja. Niliambia nisimuite Winnie, Mama Asaf, eh? Oh, Mama Asaf. Usikuja peke yako, usindikizwe. Wait, fanya the necessary. Aya, wapi makofi mazuri wanapokuja. Wait, DJ, na nitakufuta kazi man. Amen. Wapigie makofi mazuri. Wapigie makofi mazuri. One last chance. Usitoke kwa mlango moja msalimia. Just handshake peke yake. Those are blessings. Bwana asifiwe. Nahisi kuna mtu hajamsalimia. Mimi hata sitaki kukuja na kitu. Salamu tu. I don't want to walk out of this place without shaking the hand. Come. Usikuje na kitu. Kuja tu na salamu. Amen. Bwana asifiwe. Kuja. Amen. Bwana asifiwe. Praise God. Kabla apostle aseme, wacha mimi niseme, may God bless you so much with that heart, with that spirit, with that mind. May God bless you. May God bless you so much. You are important people. Bona sifiwe. Now, help me to welcome apostle. Praise the Lord. Kama kuna surprise imenigonga ni ya leo. Wewe.
alikataa. Nilikuwa ninasikia kuna kitu sio kawaida, lakini alikataa kuniambia. So from the bottom of my heart, I want to say thank you so much. Na Mungu anayebariki na kuwainua watu na kuwafanikisha na kuwapanulia mipaka. Huyo Mungu awabariki, awainue na wapanulie mipaka. Kuanzia siku ya leo, ninatangaza baraka juu yenu. Yule mkono ambao umenyosha kunibariki na kunitambua kama baba wenu, ninatangaza neema niliyobeba katika maisha yangu. Hiyo baraka ikajae katika maisha yako. Na kusiwe na hata mmoja wenu atakosa kuwa beneficiary of the blessings that I carry in my life. Na ninatangaza kama baba, kama kuna mlango uliofungika katika maisha yenu, I prophetically declare hiyo mlango ifungike. If there is something that you have struggled to fight for many years, ninaachilia baraka za baba kwa mtoto. Bwana akafanikishe, Bwana akawainue, na Bwana akawalinde. Genesis 27 verses 4. Isaka alimwambia Esau, nitengenezee chakula kizuri, nile, nishibe, ili nitakaposhiba moyo wangu kubariki. Maana moyo ndio huo unabariki. Na vile mumeguza moyo wangu, ninaweza kosa maneno mengi ya kufuatilia kwa hizo baraka, lakini nasema tu Bwana watende mema. Na Bwana wafanikishe. Makofi mazuri. Amen. One last thing. Just give me something on the screen. Alafu nitafutie ninazo sababu maelfu ya kuimba sifa zako. Give me something on the screen. Tunafuta nyinyi kazi. Sasa timmepiga makofi. Sasa timmesherekea. Sasa timmesherekea. Tabitha. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dad. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Daddy. Happy birthday. Happy birthday, dear Apostle. Wow, we are excited. Sidio, tupige makofi one more time. Tumwambieni happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear daddy. Happy birthday, Apostle. We love you. We love you. Tunapenda Apostle wetu sana. Huwa anatuombea, anatukumbuka hata wakati hatumkumbuki, si ndio? Unasikia simu umekuwa wapi on Sunday? Inamaanisha anatupenda, si ndio? Apostle loves us.
Apostle loves us. Hata yeye ameona tunampenda. Ameona tunamfikirianga, si ndio? Usidi, mama ako sawa, mama ako sawa. Naona unamwangalia, mama ako fiti. She's our secret keeper, si ndio? Hebu tupigiani mama kofi. She's our secret keeper. I told you so. See, I told you so. Mom, at I keep up to the head. Mom, we are proud of you. We are proud of you. Ebu tuweke wimbo kidogo. Nego kena, nego kena. Nego kena, nego kena. Tony tuweke wimbo, Tony tuweke wimbo. Nego kena, nego kena. Nakugosha hii darire. Maende matana. Nego kena, nego kena. Hii darire ya mu. Nego kena, nego kena, nakoga shahin darere amure, maunde matana. Okay, praise God. Praise God again. First, I would like to thank those who supported this. Ndio, thank you so much. Usisikie ukiwa mdogo. Whatever you contributed, imeenda a long way, imeenda a big way. Ndio, yeah, you can see the results. And we are grand. We are grand that tumekuwa na unity. Hii wiki yote tumekuwa tukipangia apostle. Ndio. Tumempangia. Huwa anatupanga hata sisi na maombi, si ndio? Yeah, and we are grateful apostle. Keki imeandikwa a mentor, a father, a pastor, a friend, and a blessing to many. Ni a mentor, si ndio? Ni a mentor kwa nani? Wenye amementor, kama haja kumenta usiinue mkono. Amekumenta. And if he's your father, okay, and your pastor, your apostle, Lena, is your apostle, yeah, and then he's a blessing to many, sindio, and also to sisau, he is a family man, no matter what, sindio, he is a, atujasau, you are a family man. And we are glad to know our family iko na good example. Thank you, Father. Nitaalika watu watatu, I guess only three, ndio watukatie keki. Sindio wasaidie apostle na mamu kukata keki. Na mnaona hapo kwa screen. Ako, amefikisha ngapi leo? 40. 40 days kwa wilderness. 40 days. 40 years. Yes. Na mimi nazieka 40 days kwa wilderness. You are babas, mom. Yeah, nitaita Mama Grace. Where is Mama Grace? Mama Grace, she's our mama hapa, si ndio?
She's our mom too. She's our mom too. Gift imepeanwa na members, si ndio? Si hata sasa keki leaders kidogo, si ndio? Gift imepeanwa na kina nani? Members, si ndio? Sasa ni to consider leaders, si ndio? Mama Grace, we have Pastor Caleb, please. No, Pastor Caleb, I'll choose randomly. Hata mimi siuko kwa hesabu, si ndio? Siuko kabisa. Amjaniona mahali, si ndio? Siuko kabisa. Leo niko off, then I'll call someone a leader. Let me see. A leader. Let me call Irene Nyawera. Irene Nyawera, then one more leader. Kezia, come please. Sindio, leaders. Leaders, situko. Yeah, ata miss yuko hapo. Leaders, mimi siuko, ata mimi. Niko saindia wenye atuko hapa, sindio? Yeah, tutakata keki. But before that, nitapea nani. Kezia, tell Apostle something. Mwambie something. I will get personal. Apostle, personally, I love you so much. We have come a long way. You have carried my burdens like your own. And I am what I am right now because of you. I don't even know what I can say. And as leaders, we are happy to have you. As a church, we are happy to have you. When we count our blessings, we count you twice or thrice because you are the authority that God has placed in our lives. We love you. Thank you, Kezia. Sasa tutakata keki. Pastor Caleb, Mama Grace, Irene, and Kezia, they are our leaders, part of our leaders. Tafadhali, songeni mbele. Photo. Jemo. Okay, happy birthday to you. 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 Happy birthday, dear daddy. Happy birthday to you. Okay, thank you our leaders. Then leaders, sasa asanteni. I will call other four leaders. Do you want to share the cake? Other four leaders. Mama Irene, Lena. Mama Precious, come please. Mama Irene, usifunge leso, uko smart. We accommodate everyone, sindio? She looks very smart, a secretary. She looks smart. Then I'll call another one leader. Where are the leaders? Caro. Don't worry, there's another part. When you're back, Caro. Apostle, these are our leaders and the leaders you chose. Simuli, mulisema mtakuwa mnasimama na Apostle. Unaona hivyo mmesimama na yeye? Even out there, mnasimama na yeye hivyo. Not only hapa kwa carpet, si ndio? Mnasimama na yeye hapo nje. Si ndio, Mama Irene?
Yeah, he's your father, he's your apostle, muna msupport na muna mpea ile nafasi yake. Sindio? Si munaijua Karo? Yeah, watashare the cake kwa the plates. Watashare the cake. Then mama atapea apostle cake. Then from there, we are going to distribute it. Yes, Karo? Munaogopa, Rena, munaogopa keki. Ngoja, tulia. Oh. Then I'll call the resident pastor, Pastor Caleb, kuja upe apostle wako keki. Apostle wako keki. Another one, yeah, from Pastor Caleb. Pastor Caleb anakuanga hapa on Wednesdays. Yes, sindio. Huwa anatupreachia mostly on Wednesdays. He's a resident pastor. Nataka kandogo. Kubwa. Gai. Dekire ngandunga yagikena kaondo kangetuma nilikano. Thank you Lena Babu maelfu. Ha!
Meri mko sawa? Anzi hapo na hilo. Hilo. Hapa. Tumemaliza. Nani hajapata keki mara mbili? Piece mara mbili. Sasa nyinyi watoto. Yes. Yes. Ashes. Ashes. Wow. Wow, this is nice. Ashas, thank you. Thank you, Jessica. Thank you, Eunice. Tuko sawa? Tuko sawa? Kuna the last part. Ndio nirundishie Pastor Caleb Mike. Kuna the last part. Mama Precious, tumaliza tuketi chini. Tumalize tuketi. Let's settle down. Let's settle down. Tuko sawa. Praise God. Bado mnakula. Praise God. Praise God. Wow. That was nice. Thank you. Thank you, members. Thank you, leaders, for the cooperation. Mumekopalate. Sindio? Mumekopalate. Hata mimi nimefurahi. Mumekopalate. Asanteni sana. Eh? Kadrink tu ndio kalichelewa aposto. Pole. Pole kadrink kako. Kamechelewa kidogo. Let's settle down.
Okay, this is the last part. Kwa hii birthday, this is the last part. I'm going to just randomly pick four from this row. Usimame tu mahali huko. Kuna mic extra? Mic extra? Extra mic? Yeah, I'm just going to usimame uambie apostle ukiwa mahali huko. Si ndio? Umwambie something, si ndio? Yeah, umwambie something. I'm going just to choose randomly. Ndio tukamilishe hii siku. Apostle usichoke. Watakwambia. Watakwambia. I'm going to choose maybe our newest members. At least wawili. Where is Violet? Violet, simama mwambie apostle kitu ukiwa mahali huko. Hii siku ya leo amefikisha 40 years na your mic, eh? Eunice. Sure. Praise God, church. Praise God. Our apostle, tunashukuru sana. Iyo miaka umefikisha, hatujachukua ikiwa kawaida kwetu. Na tunakuombea mingi uendelee kuwa myangi hivo, kurenew, like Caleb in the Bible benyalisema. Ningali nimezeka niko miaka ite mbati utukufu wangu ungali uko. So sisi tunafurahi kusikia hiyo miaka na tunatarajia after 40 years tukuone hivyo hivyo tu. Kuzi kwa Mungu hakuna kuzeeka na kushukuru sana. Thank you Violet. Vivian, she's here. Vivian, ambia apostle wako kitu. I just want to say you have been a blessing to me from the moment I stepped to this church, and it's only been a month and my life has completely changed, and I just pray that God will keep you more and more and will continue to bless your family and that your house will never lack anything. Yes, thank God bless you, Vivian. You. Okay, Ruth, ambia apostle something. Dad, I would just like to say that happy birthday to you. You've been such a blessing to my family and to my parents and to everyone that I have ever invited in this church. Thank you. It has been amazing to all of us and everyone that is here and anyone that is not here. I'm sure the ones who are not here, they really love and would say happy birthday to you. Thank you so much. God bless you with your family. And Dad and Mom told me to say happy birthday to you and more blessings. Thank you, Ruth. We are going to give now to a gentleman, gender balance. That's, we have two Johns. John, the youth, eh? See, John, mwenye ako na specs. Who is Mwaniki? Mwaniki? John, ambia apostle wako kitu. Mpe mic. This is John. John, ambia apostle kitu. Ni youth wetu huyo. He's our youth. John, ambia apostle kitu. Mwambia pe birthday peke yake. Naogopa. Aya, pia mwenzake, that's our youth pia. That's our youth. That's, yeah, huyo. Ambia apostle kitu. Anoge mwirana geko, no sawa. Okay, our dad, we love you. And we love you very much. We say happy birthday. Kufikisha miaka 40, sio kawaida. Happy birthday and happy birthday. We love you and we love you so much. Thank you. Wow, that's nice. That's nice. Ashas, moja wa ashas, ambia apostle kitu. Ambia apostle kitu. Leo ni siku yake. And you make it short. Yunis, ambia apostle kitu. Okay, to our dad.
We want to say happy birthday to you. We are saying it has been a quite a journey we have walked with you. We say glory to God. Thank you for being our mentor. Thank you for being a blessing to us. Thank you for what you have done to our lives. You have changed to our lives. We don't take it for granted. May God bless you. Happy birthday. Thank you. Thank you. We have Esther. Esther, ambia aposto wako kitu. Ambia aposto something. Ajue kama bando mnampenda na mnamuombeanga. Hata hakuna mtu amemwambia unamuombeanga. Hey. Esther. Okay. Apostle John, thank you so much with your wife and everybody in the church for welcoming me in this church. I'm not that old, but you made me come back to the church, which I decided I'll never step in a church. Thank you so much. God bless you. Wow. Eric, do you, Eric? Eric, ambia apostle kitu. Anajificha. Eric, ambia apostle wako kitu. Leo ni siku ya apostle, sindio? Tumwambie kitu. Thank you, Dad. Dad, we love you so much. We take this for granted because you have worked with us. You have changed my life. I think you changed everybody in this church. And God bless you so much. Happy birthday to you. Wow, that's nice. Then we have Sharon. Sharon, ambi apostle wako kitu. Tumeka na we miaka mob na uongeangi. Sharon, miaka tano, miaka ine, miaka tano. Sharon, leo tunataka kusikia sauti yako. Ambia apostle kitu. Happy birthday to you. Mungu akupe miaka mingi, uishi kutuhubiria ili tufike hiyo level ingine. Be blessed. Wow, pea gatueli, faith gatueli, faith gatueli. Happy birthday, Apostle. We love you so much. Umenitoa mbali, paka mahali nimefika, nimeshukuru Mungu. Na bado mahali unatarajia nifike, nitafika, nimeshukuru sana. Apostle, huyo ni Meru mwenzangu. Squeeze na Violet. Violet is American too. Americans tunaongezeka, si ndio? There's a time nilikuwa Meru peke yangu hapa. Tuko Meru wangapi? Hebu. Tuko Meru wangapi? 1 2 3 Hey. Ameru. Eh. Hey. We have nani? That oh my God. Nani warembo? Mumeria rise. Marians look beautiful. Wameru Jemo. Aujapata wife hapa, Wameru ni warembo. And their wife materials, most especially from Northi Menti. Hawa ni masingo, singo hawa. Masingo, masingo. Wameru tuko, we are, by the way, Wameru tunakuanga wazuri sana. Hamjui. Jaribu kujua moja. Medians, we are good. Yeah. And we are cousins to Kikuyus, sindio? We love Kikuyus. Ndio maana tunaimbanga gospel zenu juu atuna. Kutunga gospel na Kimeru, English ni ngumu kidogo. But you have to appreciate us with our English, sindio? Kizungu yetu si, Kizungu iko sawa. Sindio Violet? Mumesikia vile Violet amesema, amesema Ayubu. Hey. Medians, we are good, sindio? And thank you. Namulete Wameru wengine na wengine, sindio? Sindio Gatwedi? Musiniache huku peke yangu. Tuongezeke until we rule these people. Kikuyus? Waluya? Aya, nyinyi? Na, tuko diverse. Inaitangwa diverse, taposto. Tuko kabila moba hapa. That's why napenda Sozo sana. Kwa sababu, we accommodate each other. Sindio? We accommodate. Ninikuwa Meru peke yangu. So ninikuwa nasema, mini mkiku? Mini mkiku yu. Njuu sasa unaelewa tu. So that I can have a sense of belonging somewhere. But now we are proud to kwa Meru wengi. Thank you Americans for coming here. Sindio?
For na kuepuka miraa, si ndio? Sisi mkituona sisi tukocho, miraa sisi hapana. Tulitoka kwa miraa, tukatoka kwa kukatana na panga, tukavuka hii side nyingine ya amani, si ndio? Yeah, that's why we are Marians. Okay, I'm going to the last two people. Waambie apostle kitu, the last two people. At least the last two people. Sandra, utaambia apostle wako kitu? And being found, sometimes I tear up just thinking about the love that I got from Sozo Ministry. When I came here, I was broken, but even if when I'm out there, the strength I get from this church keeps me going. Life begins at 40. I hope 40 to you comes with so many other blessings and new anointings. May you go to higher grounds. May God bless you, and we all love you. Wow, thank you so much. Thank you so much. We have John. Is it John? Dan. Dan alikuwa keyboardist ama? Alikuwa keyboardist, praise and worship for 2 years. Almost 2 years. 2 years. Na alikuwa naosha ndi hapa chini. Dan alikuwa naosha huku. Munamuona? Dan alikuwa naosha huku for almost 2 years. Dan aliosha sana. Mimi kazi nimeifanya na furahingi mwingine akiifanya, si ndio? Dan aliosha hapa sana. Bwana Yesu asifiwe. Niliona nikuje hapa. Manake nilitoka kwa madhabahu. I thank God kwa hapa first of all. Niliposikia ni birthday ya apostle. Nilisema mpaka nikuje. And penye nilikuwa na ibada ya asubuhi. Nikaambia apostle nitachelewa kidogo. Niingie huko, nigonge maneno, kinyoroka nikuje. And I thank God, bado niko praise and worship huko, na bado tunaongoza. Na Mungu ni mwema, na mbarikiwe. To apostle, I want to say thank you so much becoming a father to me. Nilikuja kwa sababu you are a father to me. I remember before hii siku ifike, niliambia pastor huko, nataka tu siku ipangwe nikuje huko. Akaniambia is okay, lakini hakuniuliza ni kwa nini, alijua sababu. Nilitamani tu nirudi nipate baraka za hapa. Manake nilitoka tu hivyo, nilikuwa na shughuli kidogo, na Mungu akanipatia nafasi nyingine, nikarudi. I am very happy to be here. Nilifika, nikasikia niko nyumbani. Moyo imetulia. Nambarikiwe sana. Wow, thank you so much, Dan. Thank you so much, Dan. Ben, ambia apostle kitu. Hatutatoka kauja ambia apostle kitu. Ambia apostle something. He is your father. Daddy, I'm very happy that we are all here and we have gathered here for this day and to appreciate what you have done in our life. You are really a blessing to us. And I know since you are now 40 years, your journey has just started. I know God is going to do miracles in your life. You're going to be blessings to others, not only to us, but also to other countries, to other ships of Jesus Christ. May God bless you and your family. May God continue working with you and blessing your family. Thank you. Thank you. Thank you. And this lady here, who I'm on every Sunday, I don't know her name, Polly. The lady in white. Ambia apostle wako kitu. Praise God. Praise God again. Mimi naitwa Joy. Na nashukuru sana. Nimekuwa hapa muda mrefu toka ni join hii church. Nimeona God akini bless. Mungu amenibariki sana. Na nimefurahi sana pastor. Happy 40th birthday. Na uzeeke pole pole. Azeeke pole. Acha azeeka. Azeeke pole pole. That's nice. Thank you. Thank you, Joy. Nimekuona kwa muda mrefu. Yeah, thank you. And uendelea hivyo, si ndio? And women conference. She was not feeling that well, lakini alimaliza hizo siku zote. Alikuwa nakuja na narudi jioni. Yeah, Joy. Thank you. And keep it up, okay? Keep it up. Lena, ambia apostle kitu. Ambia apostle wako kitu.
Praise God. It's such a privilege or rather an honor to celebrate Daddy, a mentor, a father, a spiritual authority over my life. He has walked a journey with me since I was in campus to where I am. It has taken the grace of God. I call him a father and I call him a good friend. And I'm here to celebrate him being the 40th birthday. May the Lord grant you favor. May the Lord grant you blessings. And I pray that may the Lord satisfy you with long life. I love you, Daddy, and I honor the grace you carry. Wow, thank you, thank you. Tunamaliza sasa na wamwisho. Nani anaweza taka kuambia apostle kitu? Na jamwami. You have that something yenye na kupush. Nani na mpush, anataka kuambia apostle kitu. Mary, utambia apostle kitu. Utambia apostle kitu. Mary. Mama Asap, utambia apostle kitu tumalize. Praise God. Amen. Praise God again. Umeongea kizungu nyinyi wote, wacha nimalizie Kiswahili. Ama sasa, Kikuyu. Kikuyu. Sasa, what naweza sema ni hivi. Sisi wote na wale tumekuwa pamoja nao. And in fact, what Ruth said, alisema ukweli. Kama sio Ruth, mimi singejuana na apostle. So, na ata fei, we are many. In fact, tukipanga laini wale tumekuja na Ruth, tuko wengi sana. And because nakumbuka, whatever I was going through that time, ilikuwa kitu yenye siwezi kuambia. Because me and her, yani me na yeye hatuna siri. We have no secret anyway. Unusha kuwa na rafiki mwenye unanga siri. Isiku na rafiki unayekianga siri. Mi na yeye hatuna siri. So, hakuna kitu yenye nina go through siku anamwambia. Hata leo. Hata taniamusha mbaka saa 9. But I remember that day alinipigia simu usiku na akanipea namba ya apostle. Akaniambia, hata ukitaka kumpigia saa hii, ipige. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema na mimi nikajiambia hapana, sio vizuri kupiga simu usiku. I remember I called daddy at ilikuwa 10. Na yeye hakutaka hata nimwambie hiyo kitu nilikuwa na go through. Aliikata. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia you just come. Na in fact kutoka vile nilikuja, I remember nilikuja hapa, tulikuja hapa January, early January, si ndio? So you can see my life have been changed. Simbaka nimekaa academy, naweza pata wow. Mtu. He's a blessing, sindio? Kabisa. He's a blessing, na huwa ananicancel. And in fact, anaweza wambia kwa hapa, mimi siongeangi uongo, hata timu yangu na wambia tuongeangi uongo, tunaongeanga ukweli. Vitu zile aliniambia wacha, iliwacha, and I've seen God blessing me. Kwa hivyo ukiambua na apostle wachana na hii, unaiwacha na unapata baraka. Daddy, wow. Mungu akubariki sana. You are a blessing to me and my daughter. Na nilimwambia jana uko na happy birthday mpaka akasema ningekuwa. So aliniambia nikwambie happy birthday na Mungu akubariki sana. Wow. Thank you. Thank you Mary. Tunamalizia. Nani anasikia kitu inamsukuma anataka kuambia apostle? Mama as not as per apostle. Asap. Asap. Najua tu Asap ule mzee wa Rihanna. Asap Rocky. Asap. Mama Asap, ambia apostle kitu tumalizie. Praise God church. Amen. Praise God. Amen. It's been long. Sijakuwa na nyinyi. Okay, to daddy. Siezi explain. You've been there for me. You've been praying for me through. Hata wakati I was expecting the baby. Ulikuwa unanipigia simu na kunijulia hali. Despite the challenges I go through, apostle usimama na mimi. Happy birthday, Papa. May God bless you. Wow, wow. To more wins and returns. I love you so much. Wow. Thank you. Tumemalizia, tunamalizia, tunamalizia. Thank you so much, everyone. The reason nimewapea nafasi, it's because this is our church. Sindio? This is our church. Kuna mtu ana complain. Tamalizia na wewe, relax. This is our church, sindio? And we own this church. Ben, you own this church. This is a church where we are like a family, sindio? Yeah, and since you own the church, unaona hivyo nimewapea nafasi. Unasema what is ile kitu
inakusukumu wambia aposto. That is the same unafaa kuondi this church. Sindio? The same way umehold mic. Suliku unayishika isi? Isianguke. Sindio? Kuna mtu ameangusha mic? No, usiangushe kanisa. Shikiria kanisa hivyo. Sindio? Tushikirie Sozo. Na doing that too, nimetaka kuwaonyesha kila mtu anabelong to this altar. Sindio? So, ukiwa na kitu unaweza fanyia church, feel free. Kama vile umekuwa free kuongea hapa, si ndio? Kuambia apostle kitu. Kuwa free, do that thing, shikana na wawili watatu, ulizeni apostle ni wapi naweza shikilia, shikilia na Mungu atatubariki, si ndio? Cause we own this church. This church ina hata kama wewe ni mgeni umeingia leo, una own this Sozo, si ndio? So ukienda pale nje, usikie unasikia uko somewhere where there is a family. Family is, Sozo is a family, sindio? Ni family, eh? Mahali tunakutana, tunafurahia, and I'm so grateful. Sikujua kama hii siku itakuwa hivi. Nimefurahi sana, mulionyesha unity by the way. I'm so grateful. Sijui, but nimefurahi. Members, mi nimefurahi sana. Sozo members nimefurahi. Na mbarikiwe, na tukiwa na kitu ingine kama hii, situshirikiane hivyo. Na tusitoe siri nje, si ndio? Eh? Hai. Mam wewe sijui. Mam, nimekuvulia kofia, si ndio? Eh, si lazima ukue na tai ndio uheshimiwe mam, si ndio? Mimi nimekuheshimu. Apostle knew nothing. Apostle, uliko unajua kitu? Apostle, you knew nothing. You knew nothing. Eh, huyo mama mchunge huyo. Huyo mama achungwa, si ndio? Yeah, thank you so much. Mama praise kwa kutushikilia pia na kuweka siri yetu. Si kawaida. Ungesahau kidogo umwambie usikule sana leo unaenda kukula keki church. Lakini hukufanya hivyo. Thank you so much and apostle we love you. Thank you. Na wakati ulikuwa mbali. Trust me. Me personally nilimuombea. Najua mlimuombea. Mama Irene, uliniambia ulikuwa unaombea apostle akiwa mbali. Eh, na nikakwambia sijui siku atarundi wewe muulize. But uliniambia unamuombea, si ndio? Mama Irene aliniambia naombea apostle sana atarundi lini na miss. Eh? Walikuwa nakulizia. Yeah, alikuwa nakulizia. Thank you so much. Nambarikiwe na nitamalizia na Tony kuja uambie apostle kitu nje umeniambia hujamwambia then upatie Pastor Caleb amalizie. Thank you so much. Si ndio? Tony, alafu Tony, utake the shortest time for possible. Eh, ando ni mara igua kirea, wanasikia aja, umalizie, ikue short kiasi. You know, a friend is someone who understands your past, but believes in your future. This is a friend that I love. He's always been there. Despite anything, me out and premier time. Let me just say, you know, I've been at times at the lowest point in my life. Until someday, I remember I told him, Mimi, ara staki church and niende tu nyumbani, to go, going, just going. I had issues, I had trouble, I had pain. But there is one man who never forgot me. He could call me any minute. When I think he's not calling, it's when he's calling. And when I think I'm done with him, it's when he's calling again. And this is the father that I love. You've been with me in everything. In everything, despite of, I don't know, but just that you and you alone, I love you so much. May you have the best birthday, you know. And if there is anything I will give, I'll just give myself to walk under your feet just because I need to tap those blessings that you have. You are my best. Happy birthday. Thank you, Tony. I will invite our resident pastor, Pastor Caleb.
Na by the way, kabla Pastor Caleb aonge, wacha tupea Apostle nafasi, atuambie kitu. Simama tu hapo, Pastor Caleb. And Apostle, the very first idea ya hii kitu. Niseme, the very first idea ya hii kitu. The very first idea. Caleb alini text, akaniuliza, ni vizuri hii kitu iko aje. So the very first idea ya hii siku, it was from your resident pastor. Is it your resident pastor? Naweza muita hivyo. Yeah, Pastor Caleb alikamu na idea, then I had to start it up, then tukaileta kwa the new. But Caleb alianzisha, inaitwa Sind, alianzisha hiyo kasini na imekamilika. Sindio, tupigieni Caleb makofi kidogo. Thank you. Thank you so much. Ninawapenda sana. With all my heart, I love you people so much. You're part of my life. You're my family. You are the reason why I exist. And honoring me this morning, this afternoon, it is attached to my heart, especially the resident pastor who took that burden. Na kai spread kwenu na mka pick up. God bless you so much. To my wife, our revenge. I didn't know that you can keep secret that serious, eh? But I thank God for you. Thank you for loving me. Thank you for agreeing to share your life with me. I love you so much. Mungu wabariki sana. Wakati mtu wako overwhelmed, anaweza kosa maneno mengi sana ya kusema. But be sure that I'm praying for you. Be sure, even when you feel like you are abandoned by everything, be sure that I'm praying for you. And before I finish, I want to call Mama Grace to come. Just come. Tomorrow is my official day of birthday. It's supposed to be 10th, but you people, you choose to do it today because all of us, we are meeting on the service. And we share our birthday with Mama Grace. So allow me to sing a happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mama Grace. Happy birthday to you. Mungu akubariki sana. Hata ninapofurahia isiku, ninaomba tu atawe ukabarikiwe na hiyo neema ikongezeke katika jina la Yesu Kristo. Amen. I had a very simple plan for today. That after service, I'll go get a cake, invite few people, we do a cake in our home. But this one has disrupted all my program. I can't do something better than what you've done. This have overshined my plans. So God bless you so much. And I really appreciate you. And that surprise, you know, men are not good in surprise. Unajua hivyo? Kama ni my wife pengine atasaia ngekua nalia hapa. But I was overwhelmed. I don't cry very easily. You know that machozi ya wanaume inakuwa mbali sana. Lakini leo nimesikia kama nitalia. Kwa sababu hiyo upendo imenizidi. I never knew that I am very close to your hearts. Vile nimeona siku ya leo. So God bless you so much. Na Mungu azidi kuwatenda mema. Thank you. Thank you so much. Amen. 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 Bwana asifiwe. Now, I don't know what shall I add on. Kwa sababu venye Tabitha alikuwa anaamsha watu akisema, have you ever been a place unajua utaitwa uongee? Then kila mtu mwenye anasimama anaongea ile kitu ulikuwa unafikiria. So,
whatever they have said times 10, hiyo sasa ni yangu. Even the Bible say the testimony of two people, of two men, is true. So whatever they have said, we times it by infinite number. Bwana asifiwe. May God do you good. We love you from the bottom of our hearts. It's not by words. We really love you, Dad. And Tabitha, by the way, I'm not a member. So don't mistaken again, right? Member. Next time you use that word here, I'll come and grab a microphone. We said in the house of God we are not? Yes, member ni komachama. Kochama uko hivo. It's member. You are member though. Uko. Here we are workers. You better call me a worker. Worker. Call me a worker. Bwana asifiwe. Servants. Oh, we are servants. Yeah, that's the best time. Anyway, may God bless you for that spirit, for that love you've shown your dad, for that love you've displayed here. May God bless you. May you never lack. Bwana asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. You must be tired, right? Are you tired? Are you? Na kuna ibada ya pili. I don't know venye mtajipanga, but we have a second service. Anyway, may God bless you. Mark that seat you've sat on. Mark it. Ebu itazame yu kiti. Itazame. Usiandike lakini itazame tu. Iambie next Sunday, ni mimi na wewe. Iambie. Hey, ni mimi nitakukalia. Kungekuwa na uwezo, kila mtu angeenda na kiti yake, abebe Sunday akuje na? Aya, because uwezi beba uende nayo, kwa hivyo Sunday ikuja na kiti yako. Bwana asifiwe. Amen. Shika mkono jirani wako. Hold the hand of your neighbor. Or the hand of your friend, or the hand of the person who is next to you. Just prophesy to that person. Mtabirie tu, we are prophets in the kingdom. Whatever you are thinking now, that is it. Unamuogopa?